Sasa zaidi ya mwaka moja na kitu hatujakanyaga Nakuru kwa sababu ya hii shetani inaitwa COVID. COVID ilikuja ikafunga nchi kabisa. Imesemekana hata kusimama namna hii haitakikani. Ati Raila asisimame tu aseme jambo. Lakini nimesema hata kama nimevunja sheria mpaka nisalimu watu. Sawa sawa. Hii shetani inaitwa COVID tutashinda. Hata mimi ilinitembelea ikajaribu kunichukua, nikamuuliza wewe ni nani bin nani, nikakanyagana naye mpaka nikamwangusha chini. Sawa sawa. Lakini mpaka sisi tujihadhari. Sawa sawa. Tunafunga ile tini barakoa. Sawa. Tunasafisha mkono, atukae karibu sana na wengine. Sawa sawa. Lakini mwisho tutashinda. Tuambia serikali ilete chanjo, watu wetu wote wachanjwe. Sawa sawa. Tunataka kabla yafika mwezi wa Novemba watu wetu wengi wao wamepata chanjo yote. Sawa sawa. Sasa hii mnajua mwaka ndio hiyo sasa, sio? Siku inazidi kunyoyoma, sivyo? Sasa parapanda imepigwa, simepigwa. Ndio sababu tumerudi Nakuru. Leo hapa Nakuru nataka kunguruma.